Asalamu alaikum, natumai nyote mwazima. Karibuni tena kwenye channel yangu ya mapishi poa. Kwa hiyo leo tutakuwa tukitengeneza buttercream icing kwa njia rahisi sana. Tutahitaji ingredients 4 peke yake. Kwa hiyo mwanzo tutaanza na siagi, hiyo ni nusu kikombe ya siagi. Kama kawaida yetu, ikiwa hauna siagi unaweza tu kutumia margarine, na mimi napendelea kutumia prestige. Alafu hapa tuna vanilla essence, make sure ni clear vanilla essence. Na tutapima robo kikombe ya maziwa, ila tunaweza tusitumie yote. Alafu mwisho tuna icing sugar 500 grams, hiyo ni nusu kilo. Ningependa kuwajuza kuwa icing sugar sio sawa na powdered sugar, yani sukari ya kusaga. Ukitumia powdered sugar, buttercream yako haitakuwa soft. Kwa hiyo mwanzo tutaanza na kusieve ile icing sugar. Sieving ni step muhimu sana, kwa sababu usipo sieve icing sugar yako, then the buttercream will end up having lumps, na hizo lumps zitakupatia shida sana katika ku ice cake yako ama ku decorate keki. Tukisha sieve ile icing sugar, tutaweka butter ama hiyo margarine ambayo utakuwa umetumia. Tutaweka na vijiko viwili vidogo vya vanilla essence. Pia tutaweka maziwa kidogo. Tutaweka bowl yetu kwa machine na tuanze kupiga, tukianza na spidi ndogo mwanzo. Baada ya kama dakika 2 hivi tutaongeza speed na tuache ipigike mpaka buttercream iwe laini. Iwe light, fluffy and almost white. Ukiona buttercream ni nzito, utaweka maziwa kidogo kidogo until you reach the right consistency. After around 10 to 15 minutes, buttercream yetu itakuwa tayari, and this is how it should look like. Unaona sio nzito sana wala sio nyepesi sana. Kiasi hii ya buttercream inaweza kutoshea ku ice cake ya kilo 1 au cupcakes 24. For storage, buttercream inaweza tu kukaa nje, lakini kusiwe na joto sana. Ukipenda pia unaweza kuweka kwenye fridge uitumie ile siku unayotaka. Kwa wale wanaopenda wanaweza kuweka rangi kwenye buttercream yao, ikiwa ni color red, orange, blue. Unaweza pia kutumia hizo rangi za unga, za maji, za gel. Asanteni sana kwa kutizama video hii. Tafadhali usisahau ku like, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wafaidike.